Ni siku nyingine mnyama wa Simba Sport Club akiwa anatupa karata yake ya kwanza katika hatua ya makundi ya michezo ya kimataifa ya CAF Champions League. Wana Simba kama unavyowatazama tayari washafika katika jambo lao. Ikumbukwe jana umepigwa mchezo mwingine katika dimba la New Amani Complex, Yanga wakiibuka na ushindi wa goli 1-0. Tunaye William Simba. Bwana kaka, mambo vipi? Bwana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kumekucha, siku ya kimichezo tena, tunaweza tukasema ile siku ambayo wana Simba na mashabiki wengi wa mpira tulikuwa tunaingoja ni siku ya leo. Siku ya leo tunaweza tukasema ni siku muhimu sana. Wewe ni shabiki wa Simba na pia ni mwanamichezo, unaujua vizuri mpira. Kwanza tuzungumzie mchezo wa jana kabla hatujaja katika mchezo wenu muhimu wa leo. Mchezo wa jana uliutazama vipi au uliuona vipi kwa jicho lako la kimpira? Mchezo kwanza ulikuwa ni mzuri sana. Kwanza mimi pongezi kubwa za siku ya mechi ya jana mtani wangu naipeleka kwa kocha wao mpya ambaye amekuja, ameenda kuitengeneza Yanga. Sasa hivi Yanga imekuwa inacheza mpira mzuri, japokuwa of course tunaweza tukasema kwa kimataifa yule kocha ni mechi yake ya kwanza ile ya siku ya jana, lakini ameonyesha ni namna gani kwamba wachezaji kuna vitu ambavyo wanavifanya uwanjani wanafundishika moja kwa moja. Kwa hiyo sio wachezaji ambao wamekomaa sana. Kocha amewakuta wachezaji wana mifupa laini, wanafundishika. Kitu ambacho ameenda kukifanya pale dhidi ya FAR Rabat, japokuwa watu wengi sana tulikuwa tukitegemei, lakini ndio kimeenda kimetokea kwa sababu moja kwa moja tumeangalia namna gani kocha alienda kuuendea mchezo na kuwaogopa pia wapinzani, kwamba alienda akategesha mitego yake. Alivyowahi kocha kwenda kutafsiri mbinu za wapinzani kwamba wataenda na mchezo huu na mchezo huu na wachezaji gani ambao wana uhatari, akaenda kuzishika zile sehemu mapema na kwenda kuziweka mbinu, zikaenda kuini mbinu zake, ndio kitu ambacho kimetokea. Kwa matokeo ya kiwanjani tunawapa hongera Yanga, pia mimi nampongeza sana kocha wao, ameenda kuibadilisha Yanga namna ya uchezaji. Lakini japokuwa kulikuwa kuna vizuruma vingi, Yanga wameenda kuicheza mechi vizuri ndani na nje ya uwanja. Tunapoongelea nje ya uwanja ni kwa makocha na ni kwa marefali ambao wameenda kuchezesha mchezo ule. Tunaona japokuwa kuna advantage nyingi, lakini Yanga alikuwa anapata double advantage, kwa maana kwamba mwamuzi alikuwa sana kwa upande wao. Umeona wale walipata goli la kusawazisha ambao lilikuwa ni goli zuri, halina shida yoyote, lakini mwamuzi wa pili aliinua akasema ni offside, lakini ukija ukiangalia kwa picha za marejeo, yani sijui ni offside ya namna gani. Kwa hiyo unaweza kusema wao walipata goli lakini walishindwa kunufaika na mwamuzi akaenda akawakatalia. Kwa hiyo tunawapongeza, kitu ambacho kimetokea. Waenda wakajipange kwa mechi zingine, ile wanaita Guantanamo, lakini tutakuja kujua kwamba kweli ni Guantanamo, watu hawawezi kutoroka au vipi baada ya kucheza na National Al-Ahly. Lakini walichokifanya jana Yanga tunawapongeza, kwa maana kwamba Yanga wakipata pointi wakiziongeza, Simba Sport Club leo tukienda kupata na sisi pointi tukaziongeza kwenye association, tunakuja kupata alama kama taifa kwa ujumla, tunaenda kuongeza alama. Tunakuwa kwenye maisha ya kuingiza timu 4 kwenye mashindano ya klabu bingwa na kombe la shirikisho, kupeleka 2 na huku 2, inakuwa ni maisha ya kawaida kama mataifa yaliyoendelea, ikizungumzia Morocco na Misri pia. Mayowe yalikuwa ni mengi kwa Prince Dube, mwishowe akawa ndo mfarume wa mechi ya jana. Unaiona safari ya Young Africa mbele au kuna matumaini unaanza kuyafifisha kuelekea michezo ijayo? Tunaweza tukasema asiyefaa amefaa. Kwa siku ya jana Dube ameenda kuwalipa. Hicho ndio kitu ambacho Yanga naweza nikawapa pia hongera. Hata kwa upande wa mashabiki, sisi mashabiki wa Simba tulikuwa tunaenda kumwala sana Dube kwa pengine hamna mchezaji, lakini wao kwa pamoja wakaweza kumweka Dube akae katika mstari mmoja. Ndio maana unaona kwenye mechi nyingi za ligi mashabiki walikuwa wanajaribu kuchanga kumrudisha Dube arudi katika kiwango chake. Dube ni mzuri sana, hasa akitokea kwenye eneo la pembeni kule, ambacho unaona alipokea pasi safi sana, akaenda mara 2 tu akaenda akafunga goli zuri sana. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi kwa siku ya jana tunampa hongera, lakini bado Yanga inatakiwa waende sokoni wakatafute striker, kwa sababu tunajua Mzize yuko majeruhi. Leo hii ilikuwa ni siku ya Dube, lakini kuna mechi zingine hawa mashabiki ambao wamemuimba, maana najua shida ya sisi mashabiki wa Tanzania waga hatuna uvumilivu. Leo hii Dube amekuwa shujaa, kuna siku anaweza kaja akawanyima magoli hapa wakaenda kumlaumu, lakini Yanga inatakiwa tena waingie sokoni wakatafute striker ili kusudi wasipate shida kwenye mechi ambazo zinakuja kwenye hatua hii. Anaweza kujitahidi sana Yanga, pengine akasogea kwenye hatua ya robo finali huko anakoenda. Wapinzani ambao tunawapata ni wapinzani wagumu zaidi. Pia mchezo huu wa kuchukua pointi, kama utakusanya za nyumbani kwako 3 za kila timu, unaenda kwenda kusogea kwenye mashindano ya kimataifa. Tunarudi katika dimba la Benjamin Mkapa. Leo unapigwa mchezo mwingine wa Simba dhidi ya Petro Atletico, lakini kwenye kundi hilo jana tumeona Esperance de Tunis akitoshana nguvu na El Merreikh, Stade de Marine ya Mali huko.
Safari ya mnyama leo unaiona vipi? Unampa asilimia ngapi katika ukubwa wake anaoonyeshaga katika dimba la Benjamin Mkapa? Kwanza ni safari ngumu sana kwa mnyama, ni safari ngumu sana, kwa sababu tukiangalia kwenye makundi kwenye group letu ambalo lipo mnyama pale, tuna experience ambaye yeye tunaweza tukasema pale ni giant. Tunampa credit kwa sababu uzoefu kwenye haya mashindano ya kimataifa, yeye ni mzoefu, amecheza fainali karibia mara 4. Kwa hiyo tunaweza tukasema ni mzoefu ambaye fainali Simba hatujawahi kucheza. Kwa mimi kwa upande wangu, kwanza mtu wa kwanza nampeleka experience kwenye hili kundi letu. Tunatafuta ni mtu wa pili ambaye ni nani ataenda na experience. Tukimwangalia Stade de Malien kutokana na uzoefu wake, tunaweza tukamtoa. Kwa hiyo tunaangalia watu watatu kwenye kundi letu ambao wanaweza wakavuka kwenye hatua hii hapa. Kwa moja mechi ya leo mimi naichukulia ni kama fainali ya kundi letu sisi, kutokana na kucheza na Petro Athletic. Petro Athletic ni mpinzani mgumu sana kwa sababu tukimwangalia naye pia ana uzoefu kama wa Simba Sport Club, japokuwa yeye hajafanya vizuri sana, lakini tunaona kwenye mechi zake ni timu ambayo unaonyesha moja kwa moja ni timu ambayo imefundishwa na imefundishika. Kwa hiyo mechi ya leo itakuwa ni mechi nzuri, lakini ni mechi ngumu sana kwa Simba Sport Club. Lakini Simba Sport Club tunajua haya mashindano ya kimataifa kwamba pointi za nyumbani ni pointi muhimu sana kuliko hata pointi zingine za ugenini. Huko ugenini utaenda kuangalia kama utapata draw sawa, hata kama utaenda kupoteza ugenini, lakini ni nyumbani kwanza. Kwa hiyo tumejipanga ndani ya dimba la Benjamin Mkapa tuweze kwenda kuvuna alama zote 3 muhimu. Sio kwa mpinzani huyu tu, hata experience na kuhakikishia atakapokuja hapa Benjamin Mkapa lazima pointi 3 aende akaziache hapa kwenye dimba hili la Benjamin Mkapa. Sisi kama mashabiki tumekuja tuje tuongeze nguvu wachezaji wetu, kwa sababu tunatambua umuhimu wa mchezo huu na ugumu wake pia. Maana mchezo huu ni mgumu sana. Simba pia kutokana na matokeo ya jana dhidi ya Experience na Stade de Malien, baada ya kudraw kugawana alama 1-1, sisi Simba tunaenda kwa nguvu kubwa na juhudi ya kuendea mchezo huu leo ili kusudi tupate alama 3 ili kusudi tukaliongoze kundi letu. Katika mchezo wa leo tuna Simba mnamkosa Hamza pamoja na Pinipini Kamara. Unaona athari yoyote kuelekea mchezo ujao? Athari mimi kwa upande wangu sio kubwa sana, kwa sababu shida mimi kwa upande wangu ni kwa golikipa tu, kutokana na aina ya mfumo ambao kocha wetu anautumia, kwa sababu mfumo wa kocha wetu mapishi waga yanaanzia kwa golikipa. Kwa hiyo golikipa lazima ana footwork nzuri sana ya kwenda kukaa na mpira. Tunamwangalia golikipa wetu bado anatetemeka kwenye miguu. Kwa moja nadhani kocha wa mazoezi amemuona vizuri bwana Shavi, nadhani kipa wake namna gani ambavyo anatakiwa akae na mpira na kumfanyia mazoezi, pia na kocha wa magolikipa na kocha wa viungo pia waende kumweka sawa golikipa. Mimi shida yangu iko kwa upande huo tu, lakini ni golikipa mzuri. Pia kwa upande wa wachezaji wote mimi nadhani ni kwenda kuwaombea tu na kuzidisha dua, tunaenda kuvuna alama muhimu sana. William, najua wewe sio mtaalamu wa nyota, lakini mpira wa sasa hivi ni sayansi pamoja na mfumo. Unaona ushindi wa mnyama wa goli ngapi kwa mechi ya leo? Leo tukijitahidi sana tutaenda kwenye goli 2. Sio ni magoli mengi sana. Yaani tukijitahidi sana wachezaji kweli wakaenda wakapambana, mashabiki tukaenda kuongezea nguvu zaidi. Naziona goli 2 hapo, kutokana na namna ambavyo Petro Athletic wanavyocheza. Petro Athletic nadhani leo tutaenda kuwashuhudia hapa. Mimi nimewafuatilia sana wa jamaa, wana mpira mzuri sana, alafu uwezo wa mchezaji mmoja na wana wachezaji wazuri.